Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mtume anasema kusengenya sio mzuri, kufanya madhambi ovyo ovyo sio mzuri. Sasa ametutolea hadithi, lan yufliha qaumun, hawatofaulu watu, lau amrahu liamrati, lau amri yao ni kutokamana na wanawake. Laisa minni, sio katika sisi, lam yataghanna bilquran, kwa wale walio ghani Qur'an. Anasema yani mwanamke akikukontrol kwa nyumba, anakuambia kila kitu tu mwanamke tu ndo anakuamrisha. Sasa mtume amekataa hiyo, anasema mwanamke hafai kuamrisha mwanaume. Niko na tu hayo ya kuambia.